Oh, 1 hour. 1 hour. Oh, niko Nakuru. Tulikuwa meeting. Na venye kumeenda, kumeenda. So, Kiswahili nasema mwenye macho aambiwi tazama. Ndio. So, tunasema hivi. Sisi kama majenzi, sisi kama majenzi. Sisi kama majenzi. Sisi kama majenzi. Tunaomba kunyenyekea. Kama wewe ni GNC na uko na kili ya mzee, toka hapo. Bom. Kama wewe ni kijana uko na kili ya nini? Ya mzee. Aende nyumba. Nyumba. Jusiasa 2027. Yes. Serikali za vija? Vijana. Serikali ya? Vijana. Unajua kuna wengine GNC walikuwa wanafinya kwa kona. Kabisa. Wakafanya nini? Wakaingia. Wakafanya nini? Wakatinywa. So 2027 tunaomba kwenye jefu. Jenzi anaze. Jenzi, wachukue hiki. Yeah.